Aduanye Limuriega. Yetago Morara Kebaso, Dehaha, Marwa Market, Jail. How got the rede? Is this a market? Kido, Kide, Kie. Ini Marwa. Isi Marwa. Ini Marwa Market. Ini Karachi. Ini Marwa Market, Tapa Gateto, Muruguru Ward. Come, I show you the market. Market, you're here. Ini market garage. Songa tu hesabu miguu. Ini market garage. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wameunda market kama parking. Wameunda market kama parking bwana. Eh! Hey, hawa watu hawana huruma. Hawana huruma na pesa ya wana. Wana kula pesa, wana kula pesa. Nataka niwaonyeshe contractor. Boss. Ah. Nataka niwapee jina ya contractor. Ndio. Huyu contractor anaitwa hivi, ngoja. Sikuwe na haraka. Contractor ako na kampuni inaitwa E&G Spatial Consultants Limited. Mwenye hiyo kampuni anaitwa Esther Modoni Wagitheji. Esther, tafadhali, please. What we are Nyeri, they are not stupid. This is not a market. Hey, ni garage. This is so good. This is a park. Hey, ni garage. Come and see. Unajua mwenye ona ni garage. Ni garage. Ni market. Ni market. Ni nini mtu anaweza uzi? A whole market. Hey, ni garage. This is ni garage. Jama ni aje engineer. Ni garage. Ni garage. Ni garage. On the structural component, this is what transmits load from the roof to the foundation. There was some shock that we, as you can see, I just put the load transmission member. It's called members, which forms a triangle to the foundation. But at the center where the main load is, there is no those members. So this is a crime scene. And someone should take full responsibility for doing this shoddy work. And as you can see, there is no demarcations where our mama Loga can be able to sell those products. There is no washroom. So this is a crime scene. I'm not sure. Come, I show you from the road so that you see the full structure of the site. I want to show you how this market looks from a distance. Aduanyeri. Soko. Hizi ni mchezo. Hii kitu inakaa ile loading zone ya Isiolo International hapo. Ile loading zone ya Isiolo International hapo yenye ni cost 23 million. Ilikuwa na gari kitu kama hii.
is a joke. By the way, this is not a market. This is maybe a parking or something. It doesn't even have a toilet. Sasa hii kitu inakuaje soko? Look even at the width. Look at the exit. It's open. You know something is the toilet. Okay, which of the two is the exit or the entrance? You can't even. This is devolved corruption. Yes. No wonder wametoa. Jengea watu soko ya maana. Wacha hii jokes. Adwa Nyeri au gati lili. Hii kitu ilikuwa inafanywa 2019-2020, eh? Hii barabara ya kuenda kwa hiyo soko nimewaonyesha. Angalia barabara. Eh? Soko ndio ile pale. Ah. Ni olimo. Nikote. Ni. Watu wa Nyeri hamjambo. Hamjambo tena. Wacha tuone kama watajigonga. Yeah, kuja na hiyo fujo. Wakati tulikuwa tunawahitaji mzime moto wa Mungu. Sasa hii ndio mmekuja mnataka kugonga gani? Gonga tuone. Niko hapa na watu wa Nyeri ndio waliniita. Sinyeri ni nani? Kuna nani anataka? Watu wa Nyeri ndio waliniita na wakanipatia ruhusa, si ndio? Si ndio? Ile kitu inaendelea kwa hii serikali ni wizi, wizi bila kazi. Uoga imeisha. They either ship up or ship out. Niwaambie hivi watu wa Mount Kenya. Msidanganywe na siasa ya mtu wetu. Na msidanganywe na siasa ya kumera kumera. Na msidanganywe na siasa ya duraku duraku. Kutoka sasa, tutapima wanasiasa na vitendo, si ndio? Na wale wanasiasa ambao wamezoea wizi wizi bila kazi. Kama kwa bahati ya Mwenyezi Mungu watafika 2027, wajue tutawasafirisha nyumbani bila pole yoyote. We will take them home without apology. Sindio? Tutawasafirisha nyumbani bila kusema pole, sindio? Piga magoti kuomba Mwenyezi Mungu mnikumbuke. Mniombee Mungu anilinde. Wakikuja kunitafuta wasinipate. Waingie kwa room niko lakini hawanioni. Ili maisha yangu niweze kudedicate kwa kufanyia watu kazi ya elimu kwa jamii. Mimi sijakuja kwa sababu niko na tamaa ya kiti ya siasa. Hakuna kitu natafuta hapa Nyeri. Sitaki kuwa mbunge wenu. Mimi sijakuja kuwa na seneta wenu. Si mko na watoto wenu mmezaa hapa. Si hao mtawachagua. Hiyo sio hiyo imenileta. Ile kitu imenileta ni kukuja kufungua watu macho. Wajue kwamba hii serikali ni ya wizi wizi bila kazi. Wajue kwamba wheelbarrow ikiwa chini haiwezi songa, lazima tusukume wheelbarrow, sawa? Hii kitu nafanya hapa ni kusukuma wheelbarrow, sawa? Nimekuja kusukuma wheelbarrow. Nisiposukuma wheelbarrow, wheelbarrow haitafanya kazi. Sawa sawa? Asanteni sana watu wa Nyeri. Mimi nimeshukuru kwamba mmenisikiza. Na kabla niende, nimesikia kwamba hamna hospitali. Ni kweli? Nasikia kwamba hii sub county yenu